Lele, Totola, Tekelili Gano, Atenewe Wanigiria Jolo Dalie, Okedu, Uta Okomboine, Tohiga Toto, Ikomina Twele, Totola, Tekelili Gano, Atenewe Wanigiria Jolo Dalie, Okedu. Uta ukomboine, amukera kigosho giki Jehova, dakule ehela, kumamodhitho ine wagolo ya kwae, manyedi ile owoto, amukera kigosho giki Jehova, dakule Ela kumamodhitho ine wagolo ya kwae wanyedi ile owoto kwa ngai gotile dasti mbini yango ikia maoya maria ndelu mahoyo hoya Tuneleke kwa ngai gotile dasti mbini ya goikia mahoya mahali ya theru mahoyo hoya gawe gokothe tiwela watu ulutaga Bwana asifiwe kanisa Hallelujah. God is good. And all the time, God is good and that is nature. Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Panga hivi za sibili yangu ikia mahoya madhari. Hallelujah. Na mshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Kwa wale ambao hawananjui naitwa Pst Beatrice na hudumu huko Gatondo, Mutomo. Nikiwa chini ya wa Reverend Simon Joroge. Bwana Yesu na asifiwe. Na ninafurahianga sana hata wakati nimealikwa mahali hapa. Hallelujah. Nikipatana na wa sisters and brothers nasikia tu raha nikiwa kwa shina la Jehovah. Hallelujah. Najua ya kwamba kwa ngai goti le dust bini. Hallelujah. Na hii wimbo nimeimba ati tuhiga toto ikomi na twere. Totola twekelilikano. Atenewe wanigiria jolo dalie okedu uta ukomboine Hallelujah. Kwa maana kuna mahali Mungu alinifukisha Hallelujah. Na akanitoa mahali singeweza kutoka lakini Mungu mwenyewe akanitoa hapo Hallelujah. Na ndio maana namshukuru na ndio maana hata namsifu nikisema nikuli hadu adutile akenigia Jordani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikiwa nimesimama mahali hapa najua sio jambo la kawaida kuna mahali Mungu amenitoa. Hallelujah. Na kuna wimbo mwingine napendanga kuimba. Digeri ganero goshoka wadiri kanere kuganewega Emmanuel wangai Leo dirikanete nikioni ndashoka kugande wega getoka nogeke ya kwana fafa dage tuireletwa gegeta shiro hane holiri wakwa wamire nitheko ya kwa ya mire handu haha Hallelujah. Ni kweli haha ni honga ya dirikanire Hapa ndio nilijua ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo nikisema haa ni hamwadhani ajulikane ile. Inatetia. Hallelujah. Kwa maana wengi tulikuwa nao mahali hapa na Mungu akakuja kiniinua akaniaminia kondoo zake. Hallelujah. Na sasa sina lingine ni kuendelea na kufanya kazi ambayo Mungu ameniitia. Hallelujah. Usiku wa leo ningetaka tuongee kuhusu Mungu wa vita. Hallelujah. Kwa maana huku nimejionea. Mungu akipitia kupita kwa moto. Hallelujah. Wakati wamemuona kwa moto hapa, juu kuna watu tuliona kweli tukifanya ibada pale ya kuchoma manguo akapitia hapo kwa moto.
Hallelujah. Kama wanatumwete Ngai wa mwaki. Hallelujah. Hapa tumeona Mungu akiinua. Kwa hivyo hata tunaweza kuita Mungu akuinua. Na Ngaiyo utana na madhena ini. Kwa maana mimi amenitoa hapo. Hallelujah. Sasa ndio maana nataka tuongee kuhusu Mungu wa vita. Ngaiyo roho wa hapana. Hallelujah. Kwa maana wana wa Israeli walimuita Mungu wa vita. Sodom gaikere lebe kia mwaki. Hallelujah. Wakati wa Nuhu moyoro wa mae. Hallelujah. Sasa hapa nimemuona akikuja na njia tofauti tofauti. Hallelujah. Na kwangu mimi alinikujia na njia nyingine. Akanitoa pale. Na ndio maana nasema ni hali hadi watu okay ni kia Jordan. Bwana Yesu na asifiwe. Na usiku wa leo kuna kitu nataka tuongee kuhusu huyu Mungu wa vita. Na kwa nini Waisraeli walimuita Mungu wa vita? Kwa maana kuna vita walipiganiwa na Jehova. Hallelujah. Wakamuita Mungu wa vita. Amen. Hata mimi kuna vita amenipigania. Hata wewe najua kuna vita umepiganiwa na Jehova. Na hata kama hujapiganiwa usiku wa leo, wewe umeingia mahali hapa, unatoka ukiwa umepiganiwa na Jehova. Kwa maana ni Mungu wa vita. Mighty man of war, lion of Judah, we bow down and worship you, Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man of war, mighty man. Leo kuhusu yeye anapigana vita na wewe na ana shida na zote. Hallelujah. Tukienda in the book of Exodus mstari wa Exodus 15 mstari wa 3. Exodus 15 mstari wa 3 utaona Waisraeli wamemuita mighty man of war, Jabayaita. Hallelujah. Na wakimuita hivyo kuna jambo litendeka katika maisha ya wana wa Israeli. Hallelujah. Exodus 15 mstari wa 3. Na mimi niko na ya Kikuyu. Nisomee ya Kiswahili mstari wa 3 mpaka wa 5. Bwana asifiwe. Kutoka 15 ama 15 15 mstari wa 3 . Inasema hivi kutoka 15:15 kutoka 15 mstari wa 3. Exodus 15 mstari wa 3. Yes. Bwana sasa. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndio jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Viridi vimewafunikiza, walizama viridini kama jiwe. Nyerere. Asante sana. Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Tumesikia ya kwamba Waisraeli wanamuita Mungu wa vita. Hallelujah. Ni kwa nini walimuita Mungu wa vita? Hapo ndio nataka tuangalie sana, kwa sababu wakimuita Mungu wa vita, kuna vita ambayo imepiganwa na Jehova. Hallelujah. Number one, nataka kuambia ya kwamba
Hapo tumesoma nikuwe nataka mjue, mjue ni kweli wamemuita Mungu wa vita. Hallelujah. Na tumeona vile Mungu amefanya mpaka magari ya Farao orede yote imeishia pale kwa maji. Bwana asifue. Sasa kuna mambo nataka tuangalia, ukisoma yote utaendelea uone vile Mungu alienda akifanyia wana wa Israeli. Mimi nataka tu kuenda nikiguza point hapo ndio tujue wakati mwingine ukiwa kwa vita unafaa kuita Mungu mgani. Hallelujah. Na tumeona ya kwamba ni kweli hapa kwa hili shina tumemuona Mungu na njia ya utofauti. Hallelujah. Tukamuona akiwa kwa moto, tukamuona akipigana vita, amepigania shina lake vita, hata watu binafsi wamepiganiwa vita. Kwa maana hata mimi mwenyewe niko na ushuhuda wa kujua kwamba ni kweli vita Mungu amenipigania. Na nikimuita naweza muita Mungu wa baraka. Hallelujah. Kwa maana alipigana vita ili niweze kufika kwa baraka zangu. Hallelujah. Wakati mwingine inatakikana Mungu wa vita aingilie katika maisha yako. Hallelujah. Ndio wale wachawi na waganga wote waweze kushindwa na kumalizwa na Jehova. Hallelujah. Number 1 ningetaka tujue ya kwamba Mungu wakati wote ameamua kukubariki na kupigana vita yako, haijalishi ni akina nani wako kinyume na wewe. Hallelujah. Haijalishi ni nani. Nenda ni familia yenu, nenda ni watu wenu, haitarisi, no matter ni akina nani wako pande yako. Hallelujah. Wako kinyume na wewe. Mungu akiamua kupigana vita, anapigananga yote. Hallelujah. Kwa maana wakati aliamua kupigania wana wa Israeli, hakutaka kujua Farao ni nani. Hallelujah. Yeye alituma Musa na akamwambia enda ukakomboe wana wa Israeli. Hallelujah. Na wakati Musa alienda na akatumika, ni kweli tukaona Mungu kweli kuna vita alipigana. Kwa hivyo usiku wa leo nataka kuwaambia kwamba wewe ambao unasikia kuna mambo yamekusonga sana, ita huyu Mungu wa vita. Hallelujah. Haijalishi ni akina nani wako kinyume na wewe. Mungu akiamua kupigana vita yako, anapigana yote na inamalizika. Hallelujah. Na ndio hivyo alifanya huko mji wa Misri ili aweze kukomboa wana wa Israeli. Hallelujah. Kwa hivyo tujue ya kwamba wakati wote je Mungu ameamua kukupigania darara makedu. Adonis ya mabara na jamaa ukona. Hallelujah. Kwa maana hakushidilia pale kwa Farao. Hallelujah. Hakushidilia ni nini Farao anafanyaga. Bwana Yesu nasifue. Yeye alituma Musa na akamwambia enda ukakomboe wana wa Israeli. Kwa maana hawangeweza kumfanyia Mungu kazi wakiwa wamefungwa. Hallelujah. Lakini hata kama kulikuwa na mambo kama hayo, hakuangalia. Kuna mambo Musa alipiti, kuna mahali Musa alikuwa anapitia. Hallelujah. Na kwa sababu alikuwa na Farao alikuwa anajua, nikiachilia wale wana wa Israeli, sasa mimi sisi kwetu tumeisha. Hallelujah. Lakini wakati wote Mungu anapigana vita zako, nataka ujue kitu kimoja. Shaitani dakoleka ile roho. Hallelujah. Kwa hivyo kuna wakati anangangananga maisha yako, kama vile tunaambiwa hapa na mtumishi wa Mungu, shetani dake konegera atumudhuru kuniara nyuangajo akonegere oya. Bwana asifiwe. Kuna kungangana giginyana tu agiginyani lemegwa tagira kiaya. Kumbuka hata kama Musa alitumwa mahali pale, Farao hata yeye alijaribu chuchi vile wana wa Israeli watabaki pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ningetaka kumjua ya kwamba wakati wote uko kwa vita, wakati wote unapitia kwa mambo makuu, mababa na kufinya, ujue ya kwamba shetani anajua wewe ni nani. Hallelujah. Farao alikuwa anajua Musa ni nani. Alikuwa anajua mtu mwenye tunang'ang'ana na yeye timoto wa kawaida. Hallelujah. Kwa hivyo Farao anajuanga mtu mwenye anapigana na yeye sio mtu wa kawaida. Hata shetani ukiona anajaribu kwako juti, anajuanga we huyu sio mtu wa kawaida. Nikijaribu nicheze kidogo huyu anishinde, ni kweli mimi nimeisha. Hallelujah. Kwa hivyo hata wakati unaona pitia kwa mambo magumu, jua ya kwamba shetani anajuanga wewe ni nani. Bwana asifiwe. Na alama ya shetani datija na gera nao akimenea yake. Hallelujah. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wakati wote unapitia kwa mambo mazito, juanga ya kwamba shetani anajua wewe ni nani. Alikuwa anajua Musa ni nani, lakini na yeye alikuwa anajaribu juu chini. Nika na Musa,
takaruta Israeli kulia todo nego dinika Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo anataka kukuambia ya kwamba wakati wote unaona huko kwa vita, huko kwa mambo magumu, unajaribu hivi utoke, inasidikana, shetani anajaribu jutini. Jua najua wewe ni nani. Ukitoka mahali pale, najua kwamba hiyo familia yenu itabarikiwa. Haleluya. Kwetu ndio nifanyike mtumishi wa Mungu. Ni kweli kuna kung'ang'ano kulikuwa mahali pale. Bwana asifiwe. Kwa sababu shetani alikuwa anajua huyu mtu akitoka hapa si mimi kusha. Haleluya. Kwa hivyo ndio maana saa zingine unaletea kwa mambo kwa kila wakati, kila dakika, shetani anakuletea hiyo kisirani yote ili uweze kukuwa moyo. Uachane na Mungu. Ukiachana na Jehova, utolewe ulimwengu wote hili. Bwana Yesu na asifiwe. Alijaribu na Musa. Akajaribu juu chini. Vile haitawezekana. Atoe wana wa Israeli pale. Akajaribu. Ndio Musa asitoe wana wa Israeli. Kwa maana yeye Farao alikuwa anafaidika na wale wana wa Israeli. Saa zingine niko ndo magumu kagana awe. Hebele wa abinika. Bwana Yesu na asifiwe. Shetani anajua. Huyu mtu akiondoka mahali hapa, msaada sitapata. Ningetaka tuone kuna kitabu kuhusu huyu watu watumishi wa Mungu Paulo na Shila. Haleluya. Wakati Paulo aliota ndoto usiku, akaona mtu wa Makedonia akimwambia Paulo, kuja pande hii tuko utusaidie. Na Paulo the following day akaanza kutafuta njia ya kwenda huko Makedonia. Na wakati alienda huko Makedonia, kuna msichana alikuwa anafanya kazi huko. Kuna watu wa ile kijiji walikuwa wanakulia yule msichana, na yule msichana alikuwa amefamua na maroho mabaya. Naye yule msichana akafurutwa na uwepo wa Bwana, uwepo ambao ulikuwa ndani ya Paulo. Bwana asifiwe. Naye Paulo akafungua yule msichana. Watu wa ile kijiji wakaanza kuungana na kusema hapana, kwa sababu walikuwa wanakulia ile maroho. Haleluya. Kuna watu wanajua ya kwamba wewe ukifunguliwa hawatasaidika tena. Kwa hivyo wanajaribu jutini usitoke mahali pale. Ukitoka hapa ndio hii mambo. Ukitoka hapa ndio hawa watoto. Mpaka wakati mwingine unasikia mimi hata sitaki kwenda kwa kanisa. Bwana asifiwe. Mimi sitaki hata kufanya kazi yoyote. Mimi nasikia nikiwa nimefika mwisho. Nasikia nikiwa mdhaifu sana. Haleluya. Lakini wakati nasikia ukiwa mdhaifu, jua kuna watu wanakulia udhaifu wako. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu, nataka kuambia usiku wa leo, wakati wote umeamua kuomba utoke mahali pale, mahali umefungiwa, shetani afurahiangi. Bwana Yesu na asifiwe. Ona Musa alijaribu yake yote juu chini ili aweze kwenda kukomboa wana wa Israeli, lakini Farao naye anamfuata tu. Bwana asifiwe. Lakini Musa hakukufa moyo. Musa aling'ang'ana mpaka akikini vyema kusudi ya Jehova. Bwana Yesu na asifiwe. Na tunaona ya kwamba Musa wakati alitumwa na Mungu huko huko Misri, kuna mambo aliyabua na ukafanya. Na akabua kwa sababu kuna swali aliuliza Jehova. Mungu naye akamwambia, kwa sababu tuko na wewe, ni nini uko nayo? Akamwambia, mimi niko na kijiti. Kijiti akabua utatumia uweke chini. Na ukiweka chini, hiyo kijiti kakuwa nyoka. Haleluya. Naye Farao akafanya the same. Na wakati alifanya the same, Farao anataka kuuliza Musa, alafu. Juu hata wakati mwingine, mambo tunaweza fanya mambo ya kiungu mahali hapa, naye warogi na alogi na ago, no mara, wanafanya kama vile tunafanya. Haleluya. Kwa hivyo anataka kukuambia ya kwamba hata kama wewe uko na Mungu, bado hata sisi tunafanya hivi unafanya. Number one, wakati mwingine unakuta biashara yako imeatakiwa. Na biashara yako ikiatakiwa, sasa unakuta mtu anataka kuanza biashara. Na kianza biashara, watu wale wanamtakia mambo mabaya, wanafuatana na yeye. Bwana Yesu na asifiwe. Ukiweka biashara hapa, na wachawi wanaweka mahali pale. Na ujue sasa hawa wachawi, miracle zao ni pamba. Ya Mungu ni ikinyabo ikinyabo. Haleluya. Sasa mkiperekana na mtu kama huyo, unakuta wewe biashara uliweka jana, na hata warogi wakaweka jana, hapo area ile huko, na kwa sababu wako na miungu yao, wanakuja unakuta makastoma wanaingia mahali pale. Wanajaa.
wanajaa, unashindwa kwa nini nini. Mpaka wanakuambia, ehe, na bado sisi tumeokoka. Na Yesu ni Bwana, na tunaenda kanisa. Kwa hiyo kanisa unaendaga? Ni aina gani? Mpaka wewe mtu wa Mungu unajiuliza, ai, na si hata huyu dada anaendaga kwa kanisa. Na ni kwa nini mimi nimeweka biashara? Haiendi vizuri. Yake wa customer ndio wengi. Siku ya kwanza anauzia customer watano, wewe huna customer. Siku ya pili 10. Siku ya ingine customer wanafurika pale. Na kwako wanakuja wanauliza, "Hey, na uko na mahali smart, lakini nikipata pesa nitakuja." Akitoka hapo anaenda kununua kwa mwenzako. Mpaka wewe unajiuliza, "Ni nini shida?" Ni kama vile Farao tu. Musa aliweka ile kijiti yake chini, naye Farao akaleta yake. Na ikakuwa nyoka. Biashara umeweka biashara. Saa zingine umeatakiwa. Umeatakiwa mpaka biashara yako. Umeatakiwa mpaka familia yako imeatakiwa. Katika familia unatafuta pesa inakosekana kabisa. Lakini kwa wale hawajui Mungu zaidi, hai, mambo ni sawa sawa. Wanaanza kuuliza. Na sisi ni kanisa ile ya roho. Bona hawaoni hivyo. Bado sisi tunaendaga kanisa. Lakini sisi ai kwetu Mungu wako sawa. Mpaka kama wewe utasimama vizuri na kwa hiyo utaenda kuomba mawaidha pale. Musa hata kama aliweka kijiti yake chini na Farao kaweka yake ya Musa ilimeza zile zingine. Haleluya. Kwa hivyo wewe ukisimama na Jehova, hata uweke biashara, kukuwe na walogi, wachawi, waganga wote, yako biashara itamaliza ile zile zao. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa maana mtu wa Mungu, Mungu akiwa ndani yako, haezi akashindwa. Haleluya. Kuna watu watapelekana na wewe. Kama vile tuliambiwa, Yesu akaambia wanafunzi wake, na tufuke ng'ambo ile nyingine. Na wakati waliingia kwa merikabu, kuna merikabu zingine zilipelekana na Yesu. Haleluya. Lakini ya Yesu ndio ilibaki. Wewe ukiwa na Yesu, na kwa hiyo utakuwa mshindi. Haleluya. Kwa hivyo saa zingine kuna mambo inakuchanga katika maisha yako. Unashindwa sasa nitafanya nini? Haleluya. Usijali. Ona kwa sio kimwenzako na ije tie beshia na hapi. Iraji na bere hata. Wewe simama na Jehova. Haleluya. Na ukisimama na Jehova, ihitari ya mwisho ya kunoe kamili hii kishione. Haleluya. Sasa Farao, wakati alikuwa anafanya hivi, alikuwa anataka kuuliza Musa, wewe unafanya hivyo, ni nyoka, hata sisi tumeelewa. Unajitoa kinga. Sasa mtumishi wa Mungu kama Musa, unasikia roho yake unafikiria ilikuwa inafikiriaje? Anaona gani? Sasa Mungu mwenyewe, umeniambia niweke kijiti chini. Sasa haa ni mengine wamefanya. Zimekuwa nyoka. Sasa kutakuwa aje. Musa akiwa tu mahali pale akiwa ametetemeka. Anaona miujiza imefanyika. Bwana Yesu na asifiwe. Na hapa ndipo wana wa Israeli waliita Mungu gaiwa bara. Ni todo ni amaru ilinde bara. Haleluya. Kwa hivyo wakati mwingine boma ikiatakiwa ama familia ikiatakiwa, unakutanga kuna ukosefu wa pesa. Wanatafuta. Kuna sidikana kabisa. Kuna amani ni kweli, lakini hakuna fedha. Umeatakiwa na shaitani kwa sababu anataka hiyo familia iishe. Na wakati wote pesa zimekosekana, nakwambia amani ya hiyo familia inakosekana kabisa. Watoto wanatakikana wasome, lakini hakuna pesa. Kuna takikana watu wakule, lakini hakuna pesa. Na shaitani pale anasema, nimebini hiyo familia. Sasa hata wataachana. Kwa sababu hakuna pesa. Haleluya. Na ni kweli unaona hapa unataka watoto wasome. Hakuna pesa. Sasa utafanya nini? Unaanza kuambia mzee mambo mengine. Ukianza kumwambia mambo mengine hapo, sasa nayo magumu inaanzana hapo. Ikianzana hapo divorce ndio hiyo. Shetani anasema I am the winner. Tujue ya kwamba wakati familia inatakiwa pesa nazo zinakosekana kabisa. Na kama pesa zitapatikana, unakutanga watoto wameatakiwa. Na watoto wakiatakiwa, unakutanga vijana wameanza kukunywa pombe, wameanza kuvuta bangi, sigara, all type of drugs. Ni manywele. Haleluya. Lakini wale watoto wanasoma tu. Sasa si unaona watoto wamemaliziwa pale. Haya, wasichana ndio hao. Sasa zingine wanasoma lakini kuoleka hakuna. Watoto wameatakiwa. Sasa wewe mtu wa Mungu, yani umejaribiwa kona zote na shetani.
unashindwa sasa nitafanya nini? Watoto ndio hawa, biashara ndio hii, boma ndio hii, hakuna amani. Haleluya. Mpaka unaanza kwenda kutafuta miungu zingine na huko. Haleluya. Lakini hiyo ni roho ya Farao yenye inafinyirianga mpaka utoke kwa Jehova. Lakini nataka kuambia kwamba ukiwa na Jehova, hata kama mambo imekusonga aje, mtu ambako na Jehova hashindagwi. Haleluya. Nyuma utamwoneka madu waria memwe na nyo wakoma. Tamala ashele. Noma tukoma ashele. Bwana Yesu na asifuwe. Kwa hivyo ni kuwa nataka kusema ya kwamba hawa ni mambo ambayo wana wa Israeli walikuwa wanapitia. Kumbuka ya kwamba kuna mahali walienda kuambia Farao, tupatie tu siku tatu, tuende tukaabudu Mungu wetu, tukamtolea ibada. Farao wakati alisikia hivyo, aliwaambia kwamba ni kazi hamuna. Kuna wakati unajaribiki mpaka kuenda kwa maombi, unasikia mpaka haiwezekani. Haiwezekani, umeatakiwa mpaka kwa maombi. Ukijaribu mwingine anasema, sasa nitaenda mpaka kesha, na kesho tuko kazi, watoto watakula nini? Hebu sikia. Tukioe maombi mahiboke. Bwana Yesu na asifiwe. Ameatakiwa. Kwa sababu shetani anajua akienda kwa maombi, akienda rale huko akioba, kuna milango itafunguka. Unakuta sasa wana wa Israeli, Farao akasema waongezewe kazi. Ni kazi hawana. Haleluya. Ukosefu wa pesa ukosekane kabisa, ndio wasiende kuomba Mungu. Wasiende kuinulia Mungu wetu maibada. Bwana Yesu na asifiwe. Na ndio maana unakuta hata wengine kwenda kwa kanisa inakuwa ni shida. Kwa sababu anauliza, sasa nikienda hata kwa kanisa Sunday, watoto watakula nini? Sasa nyumba nitalipa na nini? Hata wengine wako kwao, si nyumba wanalipa, lakini wanaona watalala nje. Yaani kazi imeongezewa na Farao, ndio wasiende kuabudu Mungu wao. Haleluya. Lakini ukiwa hauko well connected, nakwambia my friend, utashindwa pale. Lakini ukiwa na Jehova, utasema ya kwamba ona mako na ngaragu, nitaenda kuabudu Mungu wangu. Haleluya. Wana wa Israeli wakafinyiriwa, wakafinyiriwa, wakashindwa sasa tufanye nini. Lakini Mungu akatumana. Na mwenye alitumwa, mambo ikakuwa mengi sana, akaongezewa mambo mengi. Akifanya hivi, Farao naye anafanya hivi. Lakini Farao alikuwa anajua huyu Musa ni nani? Ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Hiyo ni kitu ambayo ilifanyika wana wa Israeli wamuite Mungu wa vita. Kwa maana waliona akiperekana na waliona akiperekana na wao kabisa. Haleluya. Tujue ya kwamba wakati wote umeatakiwa, unashindangwa sasa utafanya nini. Lakini nataka kuambia usiku wa leo, ukiatakiwa na shetani, ile kitu ya muhimu ni kupotelea kwa Jehova. Haleluya. Ukiona biashara imekaa vile imekaa, potelea kwa Jehova. Ukiona mambo imeharibika, potelea kwa Jehova. Haleluya. Kwa maana ukipotelea na huko, my friend, ni kuisha utaisha. Haleluya. Tuone ya kwamba Musa wakati alienda alitoa wana wa Israeli huko mji wa Misri, wakiwa barabarani wakaona lady video hii. Wakaona nyuma Farao ndio huyu amewakibisa. Haleluya. Na wana wa Israeli wakashindwa sasa, tutafanya aje? Na ile ni Red Sea. Hawa ni Farao wametufuata. Haleluya. Na nikiwa mwini waro ipo au ile atreli. Heri poro wengi wao kiwa ero kiwa atreli. Etwani aje hofa waifura emu. Mereveru na mana nere amure. Nelire Musa ige retika na gweto. Nimodore na idelu tondore inya. Uholo liamba iguire na matu. Na make ono tiwa Jehova. Matiagu nekine mekine. Jehova ni mwega kundu mahuta ya maire mana matiga dire ugetwe kawoira wakwanya dorele atene Jehova vibere yao uhola
na iniare tune ligera maguta ma Jehova megolo ya Musa modelu wa Jehova mutumwa wa ma hapo ndio nataka tusikie vizuri maruto misili ninge makiona iri aretune ligerera maguta ma Jehova megolo ya Musa modelo wa Jehova mutumwa wa ma haleluya mpaka Red Sea ikaondokea mafuta ya Jehova haleluya ili wana wa Israeli wakafuke Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati waliona lebu si ndio ile iko pale, hadi Farao wako nyuma, sasa wakauliza tutaenda wapi? Wakati waliuliza na tutaenda wapi? Tike wakati moto wa Musa, wale na inyamuno. Nema mutama Jehova, ili ya leki herera hino shio. Haleluya. Ya herera hino yo, leki gayo kana. Ili wana wa Israeli wakafuke. Iyo ni jia Mungu alikuwa ametengeneza. Kwa maana alikuwa najua ya kwamba, wewe mumejaribu kupelekana na mtumishi wangu, mumefanya hivi, mumejaribu hivi na hivi, mumeona kama mumeshida. Lakini kuna jia nimetengeneza, na hiyo jia hamutaweza. Haleluya. Na ile jia ilitengenezwa mahali pale, wana wa Israeli wakafuka. Na wakati walifuka, nao maadui wakafuatana na wale. Haleluya. Walikuwa wanafikiria tamaa wametengenezewa kajia. Wakaanza kuwafuata. Kwa sababu walikuwa wanaona ni kama kawaida tu. Haleluya. Hawakujua ya kwamba ile jia imetengenezwa na Jehova. Nigena angalia waoshidie makilia. Wakati walifuka, wakamalizua mahali pale. Haleluya. Na hapo ndipo wana wa Israeli wakasema, ni gai wa bara. Haleluya. Kwa maana amemalizia Farao pale na akamaliza magari zake. Haleluya. Wakaenda chini kabisa. Haiwezi ikatoka mahali pale. Bwana Yesu nasifiwe. Usiku wa leo nataka kuambia jambo moja. Ni kweli umepitia kwa mambo magumu. Ni kweli umepitia kwa mambo mengi. Lakini usiku wa leo kuna jina limetengenezwa na Jehova. Na maadui wakijaribu kupita kuperekana na wewe watamaliziwa pale. Haleluya. Kwa hiyo njia wale wote watajaribu kukufuata watamaliziwa pale. Kwa maana kuna njia ya Jehova imetengenezwa na imetengenezwa mtumishi wake. Haleluya. Ili aletume likiherera maguta ma Jehova. Haleluya. Tika mote nani ina wakari wali haudeni. Bwana asifiwe. Baba umeacha usikizi wako. Umeacha mambo yako kitanda yako. Sio kawaida. Siku siku wa leo kuna njia umetengenezewa na Jehova. Na wale watajaribu kukufuata watamaliziwa pale. Haleluya. Umejaribu biashara. Siku siku wa leo biashara yako itawini. Haleluya. Na umejaribu baba yako umeiombea. Umeombea mambo ya bangi. Umeombea mambo ya mpombe. Umeombea watoto wako. Lakini Mungu siku ya leo anasema kwamba kuna njia amekutengenezea. Njia sio ngemena kwa wewe wewe mbona kirejea. Bwana Yesu na asifiwe. Na ile njia imetengenezwa maadui hawataweza. Haleluya. Wachawi na waganga hawataweza. Huduma yako haitawezekana. Haleluya. Wale walikuwa wamejaribu kukutoa kanisa hawataweza. Haleluya. Noti nokinya ndio inaadhimu ile. Haleluya. Kwa maana mimi nilijaribiwa. Na mambo mengi kaendelea lakini hawakuweza. Haleluya. Nataka kukuambia ya kwamba ni neno la Bwana linatuambia ya kwamba ni kweli Musa akatengenezewa njia. Na njia ambayo alitengenezwa matigira ya Israeli. Kongo ni mwana aliyoga maji ya nangana yenyewe. Haleluya. Utawatafuta na hutawapata. Umejaribu kutafuta kazi haiwezekani. Haleluya. Kwa maana Farao naye amesimama mahali pale. Lakini huyu Mungu, mighty man of war, ndiye ameshika ushukani wote. Haleluya. Haijalishi utapitia njia gani ili mtumishi wake apite. Haleluya. Na maadui wote waishie mahali pale. Haleluya. Kongo kitoho. Sio kawaida. Wewe ambao umeishi kufukiwa manyumba, Mungu anakuja kukupatia yako. Haleluya. Umeishi tu kusema hautaweza kusomesha watoto, lakini usiku ya leo Mungu kuna njia ametengeneza. Haleluya. Uweze kusomesha watoto wako. Haleluya. Huduma yako iinuke. Haleluya. Pengine ulichelewa kama vile mimi nilifanywa. Haleluya. Lakini dalada
kumenya ni maoto maliku maadhi lenabele. Haijarisi ni nini ilisimamishwa mbele yako. Haijarisi kwa familia yako ni nini ilifanyika. Mwotina makania maruti na magongona mahana atia. Hallelujah. Lakini mafuta ya Jehova itatawala katika maisha yako. Hallelujah. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu, wewe unataka kwenda kuweka kazi, eda weke ukiwa na Jehova. Hallelujah. Aya matio ego tiganelia, matialo gendo matitiganagelia. Aya mana madani waho, aya matio eko hotwa netake. Hallelujah. Tuka hotwa my friend. Hallelujah. Wale walikuwa wanaona kama utashindwa, usiku wa leo hautashindwa. Hallelujah. Wamekujaribu ndio ushindwe. Wamekujaribu ili wachane na kanisa. Lakini usiku wa leo kuna njia imetengenezwa na Jehova. Hallelujah. Hautashindwa na kanisa. Wamejaribu ukose kutoa unabii, lakini hawataweza. Wamejaribu kukuambia hata sauti yako sio nzuri. Hallelujah. Juzi niliambia watu huko Mutomo, niliwaambia kwamba oi Mugaida rona mungu toro waga. Hallelujah. Kama na Mungu sio kama sisi. Hallelujah. Wewe kama uko na hiyo kipaya kuongoza, kuja uongoze nyimbo hapa. Hallelujah. Gaya rona gorolea educated. Isho kina mata mwiholela ya baladi. Na wota na wagayo holela ya golo. Iri ya yuleto nehinya nega dudeka. Gai holela ya golo shisho leto nehinya. Mungu anagaria taromo yako. Hallelujah. Kwa wakona kipawa ya uongozi wa sifa, kuja uongoze. Hallelujah. Kwa ngeta dini na adhauti wewe. Musa atomiro onarena rule merorito. Hallelujah. Mungu akamchagua hata kama kinywa chake ilikuwa mzito. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu anamtumia? Mawiki nasi makumara wanaewe tekele kuoreka tu. My friend utabaki tu vile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe unasikia tu kipawa ambao niko ndani yako ni ya uongozi wa sifa. Kuja uongoze sifa. Usinyamazishwe na mtu. Wewe ni intercessor. Kuja hapa my elders, obea kanisa, obea watu wa Mungu, usinyamazishwe na watu. Kwa maana baraka zako ziko area hiyo. Musa hata kama Farao nipelekana na yeye, dakwile koro. Hallelujah. Kwa hivyo sio wakati wa kukufa moyo. Ni wakati wa kusimama imara na kufanyia Mungu kazi vizuri. Hallelujah. Na Mungu akuinue zaidi. Hallelujah. Na ni kweli Mungu anainuaga. Ile na Kenya barareti. Hallelujah. Yeah, ukiona hivyo wewe hata ukijisikia ati Mungu anainuaga ni angalie mtu anainuaga. Hallelujah. Ama inuage. Si anainuaga. Si kukua hivi niko. Lakini Mungu amepigana vita. Hallelujah. Na ndio maana nikasema ya kwamba nami nitamtumikia huyu Mungu. Akakuja kuniaminia, sikafikiria anaweza niaminia. Hata wewe haujui wapi Mungu anakupeleka. Mwoga na hofu inajua. Hallelujah. Na ndio maana wana wa Israeli wakamuita Mungu wa vita. Hallelujah. Kwa maana hizo ndizo vita walipiganiwa na Mungu. Hata wewe kwa kupitia hiyo mambo yote tumetajataja mahali hapa. Pengine kunazo unapitia hapo. Shaitia nini haliweka broko mahali. Hamutafika mahali fulani. Si wanza kusema ni kweli. Tafuta njia ya kuondoka hapo. Na uende uongoze nyimbo. Na uende utoe unabii. Si ati kusema nitaondoka hapa. Ende ufanye kazi ya Mungu. Na Mungu naye akiona uko kwa kazi yake. Naye anatengeneza njia. Hallelujah. Musa hakukaa tu hivi. Musa aling'ang'ana. Nao akatoa wana wa Israeli. Akiingia makusudi ya Jehova. Hallelujah. Kwa hivyo hata wewe siku ya leo mahali umewekwa na Jehova, simama hapo. Hallelujah. Tamani kuwa mbele. Ukahudumia watu wa Mungu. Sio kuhudumiwa tu, ukahudumia watu wa Mungu. Mungu akupate na huko. Hallelujah. Noka roho yako hapo, noka nini na shiole. Hallelujah. Kwa hivyo kuna njia inatengenezwa usiku wa leo. Na njia ambayo inatengenezwa na Jehova doka inainike. Vusha Mungu ndiye haria. Yale mambo ambayo umejaribu, imesindikana kabisa usiku wa leo, kuna njia imetengenezwa. Hallelujah. Na Mungu awabariki na watende mema. Amen.